Ababa, wakaro ababa. Pregnant, kwanga kukuraga haka. Nakubaia hiyo, uweze kusinini. Tulikuwa na wewe ukipanua huko. Kama uwe ni mwanaume wangapi, umelala na wangapi. Tunaenda hivi tutafute chemistry, lakini mwache kusumbuana. Mwache, akubali tu ende tu vizuri. Haina haja mbu. Natembea. Hii mimba, ulikuwa unanibebea mimba? Ulikuwa unanibebea mimba? Natembea. Tunatembea aje? Natembea. Hebu tuende, karibu tuende tuone kama uko na mimba. Natembea aje. Hebu tuende ni kwa uzuri. Pale, tuko karibu kufika. Hata ndasema stapima mimba. Ha? Au utapima, si tunataka confirm kama uko na mimba. Tafadhali. Kama nibe ananiharakisha stapima. Huu ni mtoto anakulisha njaa hapa. Juu yako wewe. Hata nimeketi. Kaguo. Usinisumbue. Mimba ni yangu, nitaifanya venye nitaitaka. Tuwe tuka confirm. So, kama uko serious uko na mimba tuende. Kwa nini ananivuruta? Nipeleke pole pole. Unaongelesha sister yako hivyo? Mimi unaongelesha hivyo karo? Ndemeze pole pole. Pole pole mimi. Naumia pia mimi. Kuumia nini? Tulikuwa na wewe kwa kitanda? Tulikuwa na wewe? Najua tulikuwa na wewe, but unanipanda nguvu. Sorry. Amka. Ni hali yako vipi? Baba na mzigo wako peke yako. But unitembeze pole pole. Hakuna pole pole. Nenda aje. Fuata pale. Mtoto anakula, mtoto hajakula. Tukifuatana na wewe juu ya tabia mbaya. Ya wababas. Ha? Karo wa mababa. Tuanda pala ukapimu. Acha kunikumanisha. Usinichanoshe masaa yangu. Niko na kazi ya kufanya. Nenda ufanye hizo kazi zako. Wala utaniongelesha hivyo. Hata minajua kuongea vibaya. Wewe. Ni haria. Vuka barabara. Niko na kuuliza kama unapima mimba na ukimwi. Ah, yes, unapima. Mhm. So what you need to do, eh? Mhm. Buy kit. Mhm. Then unapima. So haraka. Kuna scan. Tunataka kujua mimba ni ya wiki ngapi? Hata nimebi mimba ya miezi 7. Okay. What you need to do, eh? Aha. Okay, here we have the pregnancy slip. Aha. Of which that one is already tunapima urine. Mm-hmm. So uweze jua ni wiki ngapi. So long as imetoa two lines, eh? Ni positive, one line, negative, right? Wewe. Sawa, ndio. Kama ulitoa damu mwisho lini? Damu ile ya mwisho ilikuwa lini? Yaani nazo zina period. Ongea. Naongea, chao kunigonga, nitaongea. Kuta nichelewesha hapa, niko na kazi ya kufanya, mtoto hajakula. Jana my period last two months. 2 months ago? Mm. Oh. Uliweka FT? Hapana. Utumia hizo contraceptive? Yes, yeah. Alright. Waweza ingia ni FT? Hmm? Waweza ingia ni FT? Utaingia. Unaingia na wewe? Siku za mwizi ni 40. Bado kuja pole pole yake. Wewe sikia aibu msichana. Sasa kuna shot kila mtu anasikia huko kwa barabara dhani unipeleke pole pole. Ni shida yangu. Tulikuwa na wewe kitalia mwanaume surari. Ukipanua. Hata kama unafaa uniangalie kukuja pole pole. Sasa kila mtu ameniona, sasa kila mtu atajua nimebeba mimba. Hata kila mtu atajua mimi ni side chick. Ona baba wa karo wa baba. Pregnant kwanga kukuza gaka. Nakubaia hiyo. Uweze. Bado ukikuja pole pole si za kitu. Cha kukuja bila haraka haraka. Kuna wewe ukitolea mwanaume suruali. Najua tuko pamoja. Bado tukikuja hapa. Mambo ya watu wazima. Hii ni kazi yako ajakura na tukuku tukizurura juu ya. Mwanaume anakuharibia maisha na 5 minutes. Kama ni mtu wa one man, one minute.
one shot. Karo. Eh, niko karibu kuitwa shosho, si vibaya. Nizarie. Hata ungekuwa umeshaenda ukakojoa huko. Naenda ngoja daktari amalize venye anafanya. Hadi ukae pale wewe. Hadi wewe kare hapo. Karo. Ready imekuonyesha wa baba. Chana ndati. Ah, ah, hata kutengeneza nywele na unasema uko na mwanaume. Ona, ana hii mabu wewe uko. Hizi hii naenda kunyolewa. Wacha niambie mama. Hizi kitu nimekuharibia maisha. Unaenda hata singekuita hata. Kwa nadhani utanisaidia but unisaidia kuna kitu hata unanisaidia. Brad is thicker than water. Sawa? But unafaa uniko na ni support na nisaidia venye tutafanya hii kazi. Bipo mama juu yake. Hii kitu ndio tutakununulia uweze kuzaa kulea mimba vizuri baba. Na tuniongeleshe pole pole. Ya watu wazima. Basi virgin. Kama ya mimba ni ya Holy Spirit. Karo wangu, sister angu mdogo. Chokuni angalie kwa pole pole aki. Nikikupata kwa na ukimu. Sina ukimu. Ah, huku utapanua tupimu huku. Mina jua sina ukimu, tu niko na mimba peke yake. Kwa sawa, daktari yako hapa hata kudanganya. Ama uwe mkono. Hapana, mimi hata sijui huku. Mweza mkono na mrusha kakitu wa kudanganya hapa, sindo? Hapana, mimi hata sijui huku. Karo, usijari ni maisha na kuanga ya. Lakini unafaa unisaidia. Tisu ni advice kama sister yako wake. Unafaa uni advice kama sister yako. Niambi hivi na hivi. Advice nini? Tulikuwa na wewe ukipanua huko. Kama wewe ni mwanaume wangapi? Umelala na wangapi? Body count. Umelala na mmoja tu peke yake. Mnasemanga ni body count ama ni nini? Umelala na mmoja si. Mmoja si kumi. Mmoja. Na wa kilabu. Kwa msi endangi kilabu. Next wako alienda wapi? Chananga. So ilikuwa umesharala na huyo. Kama huyo ndio alikubreak. Huyo ndio alini breaking but huyo ndio amenipatia mimba mwenye niko na yeye. Na mwino ni sosi yako doka ngiri. Easy. Madrid is a Gen Z. Unajiita Gen Z. Uko na miaka ya? Uko na miaka ngapi? 23. Sasa juu mjona 23. Uko na joto ya wasichana. Mwanaume anaenda kukutolea suruali. Lakini nyinyi mko na makosa, mjeni ni advice za mambo. So, this is the washroom. Eh? Mm-hmm. So, I need a sample of urine. Ndio nikupime. Eh? Amka, pima. Nenda nikakuangalia huko. Naweza weka maji. Pita. Nenda weka mkojo hapo unaweza weka maji. Mekataa kukarika. Harakisha. Wenye ulitoa suruari ndivyo unatoa haraka. Kama ni nini unaficha huku? Ni nini hatujui na sisi ni wasichana? Ukipata kuna mimba mtalia sasa. Hakuna kulea. Ataenda kwa huyo mwanaume. Atakuwa side chick. Oh, sorry. Oh, what did it for? She has been hiding to me. Aizini ambia, she can't be open to me. I'm her sister. Aizini ambia, sasa hii ni maneno gani nasikia huko. And which symptom did you notice? She said she's pregnant for that man. Where is the man? Where is the guy? Hatujui, amesema ajui kwenye yako. Simu zake? With this sense? I don't know. She has not given me the number. Right? No. Bro, what's your name?
So what you know, here? Is it, as you can see, it's still sealed. Mm-hmm. So it's a strip, eh? Of which, first of all, actually later you urine, eh? We'll tear this, then you strip into the deep. Mm-hmm. Then just 5 seconds, eh? It'll show. Okay, your nyesha bili, positive, moja, negative, 3, invalid, eh? Yeah. You see that? Mama Lisa. And emergency. Make a maji ama ni mkojo. Mkojo. Naweza kuonyesha kama ni mkojo ama ni. Yeah, ni mkojo. Mama umeweka mate. Cha tupi. Alright. You see? Some tear did strip, eh? Mm-hmm. As you can see, it's still clear. Yeah. Because we haven't dipped this strip inside it. Yeah. I'm going to dip it. Okay, that's it. Eh? Mm-hmm. It's ready. Eh?